Mimi kwanza nataka niseme asante sana Ndondori kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi nataka niwashukuru. Tulikuja hapa na ndugu yangu rais, tukaomba kura yenu, mkatuongezea maombi. Mimi nimekuja kurudia kusema asante sana. Neguo, nasema asante sana. Na kwa sababu ya kura zenu na maombi yenu ndio tumetengeneza serikali na tukafanya kazi nyingi. Hata hii barabara mnakumbuka tulikuja kulonji hapa na mheshimiwa rais, ni kweli? Hapa Nakuru tumetengeneza barabara karibu kilomita 500 mpya. Hapa Nakuru mulikuwa na stima watu 1150. Leo tumefikisha watu 1420. Hapa Nakuru mulikuwa na college mbili peke yake ya teknolojia. Leo tumejenga colleges 8 ikiwemo college ya hapa Bahati inaitwa Heroes pale nilikuja mwenyewe. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Nakuru, mbali na ile kazi imefanyika Kenya, tumejenga kilomita 10,000 ya lami, tumejenga reli kilomita 700, tumeunganisha stima watu 8.5 milioni. Hiyo kazi yote haingefanyika bila ya maombi yenu na bila ya kura yenu. Nasema asante sana. Neguo kana tiguo. Ndio mimi nimefika hapa leo. Simu najua mwaka huu tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine. Muko na hiyo habari? Mumejipanga ama nyinyi wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ateatia? Mnasema mupangwengwi? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Dondori, wale majamaa wako Nairobi kwa mahoteli na maofisi wanasema ati watatupanga. Mimi nauliza nyinyi, wale wako Nairobi kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa maofisi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Hebu nione wanasema sisi ndio kusema, kusema, kusema. Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu kwamba mwaka huu lazima tuunde serikali itakayoanza kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo, neguo. Na ndio tunasema hivi, nataka munisikize kwa makini. Si tumejenga reli? Si tumejenga mabarabara? Si tumeunganisha stima? Si hata TTI tuko nao? Ile tunasema mwaka huu, ile mko mpango sasa ambayo tunalenga ni ile mpango itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. Na tunaanza mahali ambapo vijana wako. Tunasema mwaka huu priority yetu number one sio kubadilisha katiba ati viongozi wapate vyeo, hapana. Priority yetu number one ni kuweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Neguo, si tuko na vijana wengi? Si wamemaliza shule? Wako na certificate, diploma, wengine degree? Si hawana ajira? Mimi nawaambia mwaka huu priority yetu number one ni kupanga mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, ili tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Priority yetu na ya pili tunasema wera ni wera. Wewe boss, hii kibao weka chini, wananchi wako huko nyuma wanataka kuona maneno. Si namna hiyo? Si tunasema wera ni wera? Na ndio tumesema ili kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi mwaka huu tunatengeneza hazina, tunaweka pesa bilioni 50 kusaidia mfanyibiashara wa chini, mama mboga, boda boda, mtu ya kiosk,
wapate pesa ya kuinua biashara yao, ili tuweze kuinua uchumi ya kila mtu, tukianza hapa chini, mahali ya boda boda, tukienda juu. Tukianza chini, tukienda wapi? Yani bottom up. Bottom. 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 Wangapi wanakubaliana na mimi mambo ya bottom up, bottom up, bottom up? Leguo. Jambo la tatu, tunasema hivi, wananchi wengi hapa ni wakulima, na tumesema lazima kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Vile kilimo itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi ni kupunguza gharama ya mbolea, ni kupunguza gharama ya mbegu, na kupanga soko ya mahindi, soko ya kahawa, soko ya chai, soko ambayo itapatia mwananchi bei ya sawasawa, aweke pesa kwa mfuko, na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Leguo. Na jambo la tatu, tunasema mwaka huu kabla ya Disemba, tunataka kila mwananchi awe na bima ya afya ya NHIF. Kila mwananchi. Wale wanapata pesa nyingi kama deputy president walipe zaidi. Wale wanapata pesa ndogo kama boda boda walipe kidogo. Na wale hawawezi kabisa kulipa, sisi tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu apate nafasi, aende hospitalini ni akigonjeka, na arudi nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote akiwa amepatiwa matibabu. Neguo. Tunaelewana? Na tunaikubaliana? Na tunaikubaliana? Tumekubaliana? Hebu nione wale